Okay, nafikiria kikundi changu hasa. Kikundi ambacho ni cha kitambo sana. Kwa sababu tulianza 1999. Lakini officially ikawa registered 2000. Tumekuwa na viongozi kadhaa ambao walikuwa wakati huo. Ndio pia wakati nilikuja nilianza kusaidiana na hao viongozi. Na nimekuwa kwa uongozi kwa huo muda wote. Kama vile nimesema 2003 tukaweza kuwa na hiyo ardhi. Na kama vile ambavyo nimesema hizi changamoto zote. Tulianza tukiwa members 25. Na tukiwa members 25, kama vile ambavyo nimesema ukipata ardhi, maskini akipata ardhi ile ambayo amenunua mwenyewe. Kwa fikira yake atafikiria I've become rich. So, hata group ni kama sitaki kuhudhuria. So, baada ya kununua ile ardhi, na baada ya kuwa na, kabla tuwe na clashes, leadership ambayo ilikuwa imeweka, imetumia pesa vibaya. Na pia members walikuwa wametumia pesa vibaya. So tukafika mahali ambapo viongozi pia hawana ile nguvu ya kusema members simulipe. So wakati ambapo wanasema members simulipe, na sisi pia tunasema by example, simulipe na tuendelee. So leaders ambao walikuwa wakati huo wakaanza kuhepa kukuja kwa group. Na wakati ambapo hawakuji, kwa sababu bado nilikuwa tunapeana mamlaka ya kuongoza group. Ni wakati ambapo wanakuja utapata ya kwamba wanasema hapana, haingekuwa hivi. So members wakakuwa na uoga. Contributions zikarudi chini kabisa. Na viongozi wakisisitiza, kwa hivyo mtu anatoa ile ambayo wanaweza kupoteza. Kwa sababu watu walianza kuona hapa pesa zinaweza kunywa maji. Then after clashes nafikiria group ikabomoka, ikaisha. So na tukakaa muda mrefu bila kukutana. Then tukaulizana, na nikauliza wale ambao walikuwa wamepata ile ardhi, nikawauliza kama walikuwa wako tu sawa tubaki hivi ama labda wangependa tusaidiane kujenga, hata kama itamaanisha tuanze merry-go-round. Kati ya hao wote 20 ambao walikuwa na ardhi, ni watano pekee yao walikubali. Watano wakasema hapana, hatuna uwezo, hebu tutaanza mkutano wetu. Tutakuwa tunakutana the same day, the same venue, and the same time. Tuona kama wale wengine watakuja. So, tulikuwa tunakutana, hata tunaanza ile merry-go-round. Tukaendelea hivyo, tukakuwa watu 7, tukakuwa watu 9, tukaendelea. Saizi, tuko karibu members 400. Wakati ambapo tulipiga hizi ile hatua, group ile ya kwanza hata ikajaa, tukakuwa na over 8 members. Tukaona kwamba kwa kikao kimoja tukifanya savings hatuwezi kumanage members 80. So si tuka form another group kutoka kwa hii, but in the same name. Sasa hizi tuko na groups 7, na tumeweza kupea our members karibu plot 300. Kusema 300 members wameweza kunufaika, na kadhaa pia wako katika harakati za kujenga. Kwa hivyo hiyo ni jambo ambalo naona ninaweza kujivunia, hasa tukikumbuka ya kwamba we were only 5 na saizi tuko 400 na tumepiga hatua pole pole. Kwa hivyo hao watu watano, ingawa wengi pia hawakuwa leaders, lakini kati ya hao watu watano watatu pia walikuwa wameweza kuwa kwa hiyo leadership. Na tumeweza kuona ya kwamba tukiwa na hizi 7 groups tumekuwa na officials from every group. So bado tunaona tuna grow vizuri. Hata mbeleni tulifikiria wacha tuchukue groups zingine ili kutengeneza network. Lakini saa hizi kuna groups zile ambazo labda hatuna mwelekeo mmoja, tukiwaleta kwa network tunaona kwamba huenda tutasumbuana, kwa sababu tukianza network tulianza na other groups ambazo si groups zetu. Na hata tukawapea leadership, lakini pia tukapata group zao haziendelei, ni kama zimeisha. Hawa leaders pia wengine wakakuja wakaingia kwa hizi group zetu.
then it's like kila mtu sasa atakuja tu kwa hizi group zetu. We almost starting the eighth one. Nafikiria yale ambayo tumeweza kupata kimaendeleo ni kwamba tumeweza kuleta jamii pamoja, ya kwanza na kujielewa kwamba tuko na hii shida na tunaweza kuisuluhisha namna gani. Kwa hivyo utapata hata kama ni wale viongozi ambao wamechaguliwa, okay, mara nyingi ni lazima watakuja, watatutembelea na okay, tutaulizana na wataomba okay, wangependa kuchukua fikra kutoka kwetu ile ambayo itasaidia mtu wa kawaida. So tumeweza kushirikiana pia na watu wengine, sababu bali na kusema tuna shida ya kiuchumi, pia kuna shida ya kutojijua, kuna shida ya kutoelewa inaenda namna gani. So tumeweza kushirikiana na watu wengine kwa mambo labda ya governance. Kwa hivyo unajua haki yako inatokaga hapa, haki yako iko mahali pale pengine. Kwa hivyo na tunaona kwamba kitambo na awali, yani tofauti na ile awali, ni kwamba watu pia wanaweza kujitolelea ili kuweza kuelewa mambo haya. Kwa sababu zamani watu walijua mambo ya governance, labda sisi hatuwezi kubadilisha chochote. Wale ambao wamepewa hiyo nafasi ni labda wale wanasiasa na wale watu wako juu. Lakini saa hizi ni kwamba tunaweza kufikiria, tunaweza kufundishana ili wakati ambapo tunafikiria uamuzi fulani umefanyika ambao si sawa, labda tunaweza kusema kwa mfano Muungano tumekuwa mstari wa mbele kuhakikisha ya kwamba area fulani tumeweza kupewa administration boundaries na pia political boundaries. Na baada ya kusukuma kuandika hizo memorandum kufanya kusukumana na administration, okay, juzi wamekubali ya kwamba tunawapea hasa eneo langu, kwa sababu ni eneo lile ambalo halitambulikanagi liko wapi. So wamekubali watakupea at least sublocations mbili. Kwa hivyo hiyo kama Muungano pia tunaona ndio achievement. Labda kila mtu atakwambia shida yake ni nyumba, kwa sababu nyumba ndio inaonekana inakudai kila mwisho wa mwezi. Na tukaona kwamba wakati ambapo unachangia ili uweze kupata nyumba, labda una biashara, unataka kuchanga upate ardhi, hatimaye upate nyumba bora. Lakini now the problem is hauna mahali ambapo utapata savings. Kwa hivyo lile ambalo tumefanya ni kwamba tulianza table banking, tuchanga pesa kidogo, then tunakopeshana mkopo. Then wakati ambapo tumegraduate, tumeanza kuchukua mkopo kutoka kwa akiba mashinani ambao wameweza kutusaidia na sisi pia tunasaidia members wetu. Then tukaona ya kwamba pesa sio kila kitu. Kuna vitu nyingi ambazo tunafaa kuwa nazo bali na kuwa tu labda na pesa. Kwa mfano tukafikiria tuko na vijana. Hao vijana wengine wanafanya boda boda kwa pikipiki za wenyewe. So tukafikiria na sisi tukiwa pesa zetu, nafikiria tutakuwa tumeboresha hali yao ya kiuchumi. Baadaye pia tukafikiria kuna hizi meko gases, hizi 6 kgs. Tukaona kulingana na mahali ambapo tunaishi, watu wetu wengi wanaamini ya kwamba hizo ni vitu za matajiri. Na baada ya kufanya hizo research, tukaona kwamba na tukipea every home members wetu tuweze kuwapea hizo cylinder gases, ambapo badala ya kukopesha pesa, kwa sababu wakati ambapo nimekukopesha pesa ulikuwa unaenda kuboresha biashara, kabla ufike nyumbani mtoto amefukuzwa shule, kwa hiyo unazipeleka shule. So tukasema unaweza kuendelea na hiyo, lakini pia tunaweza kukupea hiyo meko gas. Utakuwa unalipa at least 200 per week. Na watu wakafurahia sana. Tukaenda wakati ambapo tulitoka analog, mambo ya hizi mitambo, watu wengi pia hawangeweza kununua hizo gadgets. Kwa hivyo tukaanza kuwapea kwa malipo ya pole pole. Na vitu zingine, vyombo vya nyumba, sasa hivi tuko na msukumo. Wakati uwezi nunua mattress ya 2000 ama 3000 kwa mara moja, kwa hiyo tutafuta ni akina nani wanauza hiyo,
utakuwa nazo, utakuwa unalipa, unatulipa pole pole. Kwa hivyo watu wengi wamefurahishwa na hiyo mambo ya kuinua maisha ya members kupitia njia tofauti tofauti.